Excuse me, Mr. Kiremi, my exercise book has filled up. Jana, mimi nakufunza kizungu ama kiswahili. Uniongelesha kizungu, mimi nielewe nini. Kijana, nitakulamba kofi, usahau vitenzi. Samani mwalimu, na maanisha kitambu, changu kimejaa. Kimejaa nini? Mafi. Yeah? Kimejaa mafi. Ama siyasa. Kimejaa miandiko. Mwandiko mwalimu. Kijana. Yani umeamua nikifunza utakuwa unasikiza. Ni mwandiko ama ni maandishi? Maandishi mwalimu. Kijana. Jaiona kijana kama hauna tofauti na mamako kidogo. Juzi tu mamako nimemfunza hapa anamwaga kamasi. Yesu! Kamisi imefika chini.